nimeona kifo itakuja Migori County. Na ni very soon. Mimi kama mpiga kura wa Migori County. Uri constituency hapo hapo tu. Vita kati Ochila yako na Nyamita tumechoka naye. Sisi ndio tulipiga kura. Ochila na Nyamita sijiwa napigania nini? Nataka kumwambia Nyamita hivi. Nyamita, acha Ochila fanye kazi yake. Wewe ni MP, fanya kazi yako. Governor fanye kazi yake. Kila mtu ako na role yake ya kuplay. Masawa napigana, sisi tunaumia. Na kusema tu kweli, Migori ya kuna development. Mere tuseme tu kweli, sisi tunapiga kura. Migori ni kama Homa Bay ya last time. All the way from number 4 mpaka number 43. Ati ukisema ni mbaya. Ochilo, piga kasi bwana. Juzi karibu watu waone kwa matanga. Risasi live. Ati bado unaona kama mtu anamwambia mwenzake bado. Ochilo anapiga kifua yake na huku. Nani huyo mwingine anapiga kifua yake na huku? Nyamita hatutaki UDA Migori. UDA peleka huku, pelekea Ruto State House. Pelekea Ruto UDA State House. Mimi nilikupigia kura kama kwa ODM. Mimi ndiye boss. Wewe ni mfanyikazi. Na masaa ulikuwa unaenda huko, hakukuja useme, "Kini nisonga songa, please. I want to go to work with Mr. Ruto." Umekubali au umekataa? Ungeniuliza na nikataa. Sababu gani unaenda pale na boss yako ni songa songa alikataa? Hakuna mahali Nyamita alipigia kura. Lakini mimi nilimpigia kura. Nilimtuma pale kama mfanyakazi kula mazi ukweli. Mimi ndiye boss. Na kama unataka kufanya kitu, lazima ukonsol kwanza kwa boss. Boss akikubali unafanya, akikataa unawaacha. Mimi kama boss yake nilikataa. Sababu gani anafanya na boss amekataa? Mtoe kazi. Niko na right kumtoa. Atoke. Yeye hawezi kunitoa, lakini mimi naweza kumtoa. Sasa hatutaki hii kitu, tulikuwa naona tu mbali huko. Sai Migori kila mahali ni damu, kila mahali ni damu. Sai nasikia kuna vijana wawili karibu hata wako ICU. Anytime waweza kufa. Wakufa tu. Na hawa vijana ndio wanasema hati leadership ya kesho. Nikimalizia juu naona weather ni mbaya. Nataka kumwambia wale vijana wote. Wale hiyo ni yako. Wewe nyumba yako iko kwa mtu, enda mapema. Wale wa vijana wote wana message miopara nyangmate. Watu wachane hiyo kitu. Wewe kazi yenu ni mguka. Kazi ya wanaume siku hizi ni mguka. Mali safi utaki na una nguvu. Wacha kumeza mate kwa ile kitu uwezi. Achana naye. Ukila saa, nini? Bado narudia na nataka kumwambia wa Kenya. Jaluo na Mluya ndio amekubaliwa kukua na bibi ngapi? Wawili and above. Juwale ndio wale watu kuna nguvu. Kama wewe si Jaluo ama Mluya, achana hata mambo ya kando. Utaribu jina yako. Kusema tu kweli. Wezi kula waru na unataka mpango wa kando. Wezi kula cabbage unataka mpango wa kando. Wezi kula mboga. Kama tumeenda uweze kula mboga na unataka mpango wa kando. Utatafuta mpango wa kando gani? Ama bibi gani? Na umejaa mboga hapa. Imejaa hivi. Yaani imejaa hivi. Hadi mkombero wa njugu. Na mboga. Walisikia watu. Wale wa vijana wanaribu jene opara nyamwachana naye. Ya mwisho. Mimi Mungu Baba nasikia wengine wanasema Chebukati mgonjwa. Mimi bado sijiamini kama kifo iko. Sijiamini. Baba yangu alikufa lakini bado sijiamini baba, kusema tu kweli. Guka yangu aliende bado sijiamini. Hata sozao ameenda lakini sijiamini. Brother wangu alikufa na bado sijiamini. Lakini siku Chebukati atakufa, haki nitaamini. Nitaamini kifo iko. Nitaamini kweli. Kivu iko. Hata ya Moi bado sijaamini. Hata ya Kibaki sijaamini. Ya Ogola niliamini tu kidogo. Lakini ni Chebukati nilisikia tu. Breaking news. Ruta anatangaza. Chebukati is no longer.
kusema tu kuli hapa Jakarta tutachinja ng'ombe. Tutachinja ng'ombe. Nataka kumwambia wa Kenya tutachinja ng'ombe. Na hiyo siku nitajua kweli ile Biblia Job 14 inasema siku ya binadamu ni chache. Nitakubali hiyo basi nasema kweli. Mpaka leo bado nimeweka tu kando kidogo tu. Nimeweka tu kando. Na hata hiyo Genesis inasemanga mchanga kwa mchanga, bado sijajua. Bado mimi si mchanga. Mimi kesho mimi bado si mchanga. Lakini ile siku Chebukati nasomewa hiyo basi, nitakubali kweli kile zoga mimi ni mchanga. Wande wande mtarudi. Bila huyo jamaa alipiga kifua. Mungu ni nani? Ile pesa ya Ruto ulikula, ukuli. Ya Ruto kulangi, ukulani. Bwana ya Ruto iko na sumu bwana. Ukijaribu kula pesa ya kila mtu lakini si ya Ruto. Ruto anakupea hivi na anakuangalia. Kama unataka kujua ni ukweli, angalia mapastors wote. Alienda kwa kanisa yao, akaweka sadaka ndio hiyo. Alikuwa nakushika, the following day akiingia, leo hii wanalia ama wali? Wanalia. Juu, target ifiki. Fungu la 10 hakuna. Wakenya watoi sadaka. Na nataka kumwambia Wakenya kwa hii maji. Kama unataka kujua Kenya tumelaniwa, kusema tu kweli. Au wale wote wamejaribu kwenda shule. Kuna kitu kama hujaenda Nyanza. Ukisoma social study, kuna kitu SS in sort. Kuna kitu inaitwa Lake Victoria. Wangapi wanajua Lake Victoria? Kila mtu anajua. Kwa Kijaluo ni Nam. Na hii Nam, hii Lake Victoria iko Uganda, iko Kenya, iko TZ. Kweli ama si kweli? Iko kubwa TZ Tanzania kuliko Kenya. Na iko kubwa Kenya kuliko Uganda. Kweli ama si kweli? Lakini inapata Lake Victoria ni moja. Na ya Kenya imejaa kuliko ya Uganda. Lake Victoria imejaa Kenya kuliko Uganda. Lake Victoria imejaa Kenya kuliko TZ. Na ya TZ ni kubwa kuliko Kenya. Na TZ na Lake Victoria ni moja. Unaona? Yaani it means Kenya tunafanya dhambi kuliko TZ. Ndio. Kenya ndio wanaume wanaona. Ndio. Unasikia ukweli? Kenya ndio mapasta wanataka tuma. Kenya ndio pasta wanasema ndio mpango ni nyandue. Kenya ndio pasta ameua watu kwa church huko Mombasa tukaona Sokaola. Leo hii bado wako. Kenya ndio yani unapata kama president anapewa nafasi kwa mdabao. Anatanganya wa Kenya. Unaona? Bado ni Kenya. Na Kenya ndio watu wanatembea uchi kwa TikTok. Kwa TikTok? Nyako. Eh? Na Kenya ndio mtu anasema unitumie pesa liku, yani ni nyonge uone. Bwana bado. Nataka kumwambia Mungu Baba. Wacha mwe nyonge. Wacha mwe nyese. Wacha ikuje. Achilia. Baba najua juzi hapa ulikuwa nawekelea break na unakanyaga. Wakenya wanakudharau. Na mwisho wale wako na pesa. Si. Baba mimi kinakuomba. Leo mvua ikinyesha. Kwa hizi mageti isipige sana. Piga runda wale wako na pesa wakuko. Piga Karen. Watoke Karen wakuje huku mahali tunakaa. Wajue shida yenu ni nini. Piga huku kawa west. Watoke huku wakuje huku. Ukienda Riverside huko. Pita Madare. Pita Kibera. Enda Lavington. Ukifika Parliament. Ile siku baba na baba. Ngoja tu ile siku mao maempisi wanasanyeni huko kwa Parliament. Mwaga maji hapo. Wale wote walipitisha wanaume wale wakufe. Mwaga maji hapo. Mwagilia maji hapo. Set house. Tunataka tukue. Ni wajue wewe ni Mungu. Ni wajue wewe ni kila kitu. Kusema tu kweli. Kwa hisi mageto. Atembea ngata Madhari hapa mbali maji ilifukuza maji ilitoa watu kwa line yake. Unapata kama maji mtu alikaa karibu na maji. Lakini hapa Soweto mahali tunakaa hapa Kayole. Hakuna maji. Ama unaona maji? Hakuna maji. Lakini jaribu kwenda Karen. Enda Mudhaiga. Bado wajalia. Hata Sodoma na Gomora ilikuwa tu hivi. Hao wale watu wako na pesa
ndio unasikia unapata ile dogi yao inaitwa aje ile dogi yao chihuahua ati mtu anatembea na chihuahua anaitwa chinoba ata hiyo chihuahua mtu ana pesa hizo tembea na chihuahua bwana kwa gari mtu unapata kama anaendesha gari anaweka chihuahua hapa kando wewe unadhani huyo ni chihuahua hiyo ni dogi hiyo ni shetani yake edwe niambia hao hiyo ni shetani bwana dogi gani unasakana kwa gari na mtu anatembea mguu mbwa inamnyea ananyesewa na mvua na yeye huwezi kumpea hata leo unaweka dogi kwa gari hadi chihuahua hadi uko na pesa pesa gani nataka kumwambia wale ambao wako kwa geto saa hii mbwa ikinyesha kwa barabara ukipata mtu yako na rafo yani hata kuna gari aina gani akikwama kwa matope hadi anasema unisaidie saidie lakini agreement mwambie tu kugusa tu gari pap yani gari ikifanya tu pap hivi yani fanya tu kufanya tu gari hivi bali ya kuruma hiyo ni tao 10 hiyo ni tao 10 imepanda Mungu ametuletea vile tuweza kula au wale kuna pesa songa na Mungu amebalance maisha sasa hivi wewe wewe ni wewe ni kuna pesa wewe hauna pesa unabeba gari unasikia sisi tuko sawa na bado tutakuwa sawa na tutakula uzuri Mungu pia ana balance aje mvua ikigonga tu kareni zile vitu zao zote zinakujanga huku kwa geto kwa geto unarokota angalia kareni kareni mvua ilinyesha ilikabeba kila kitu ikapeleka kibira mtu wa kibira unapata amepata identity ya matresa anakaa vizuri alafu watu wa geto wanaanga maneno mingi ukichukua nene unatandika tu na Mungu pia ana balance kutoka asubuhi hadi za saba ni jua. Jua inagonga matresi ya mtu wa kale. Na wezi kuja. Ataingia aje kwa geto. Na ameweka chihuahua. Na muambia Mungu hivi. Mungu. Balansi vile unabalansi maisha. Tu sahi nimejua wewe huko. Na mimi nakutambua kama Mungu. Najua one day one time. Wale vijana wanaona wako kwa geto. Ndio watasaidia Kenya. Nataka kumwambia wale watu hivi. Wasione sisi kama wajinga. Sisi wa vijana, sisi tunajua mahali tumetoka na Kenya. Na tunajua mahali tunaelekea. Mungu mvua ikinyesha. Mungu nakuomba watu wa Madhare wasikufe. Mvua ikinyesha. Just forgive watu kwa Kibera. Mvua ikinyesha. Forgive wale ambao wanatembea wanaenda nyumbani. Lakini angalia maskini sai mvua ikinyesha Mungu. Lakini mvua ikinyesha zaidi ya tajiri asikufe lakini vitu zake zote vikuje geto. Na watu wa geto wachukue. Kama ya Karen iende Kibera. Ya Lavington iende Kangemi. Yeye kangemi lakini wasikufe ndiye next time next year tena watafute vitu kwa ikinyesha wanunue zingine. Asante. Asante. Hapo ni kweli.